This is Mabanga FTC. We are here in Mabanga, where Governor Wangamati is today meeting Boda Boda fraternity from across Bungoma County. Right from Bumula, Kandui, Sirisia, Mount Elgon, Kimilili, Tongaren, Webuye East, Webuye West, Kabuchai. All of them are here today. We have 25 Boda Boda operators per ward, both motorcyclists and bicycle riders from all the 9 sub-counties of Bungoma. 25 Boda Boda riders per ward are here to meet Governor Wangamati to look at different issues affecting this sector. Remember, this is a sector that took over from cane cutting. When the local sugarcane industry collapsed, youths who used to rush to sugar companies for jobs ended up in Boda Boda sector because they had to do something. They had to feed their families. Bicycle riders and motorcycle riders from across Bungoma County are here in Mabanga FTC to meet Governor Wangamati. Some of the issues that are going to be highlighted today include issues to do with the traffic police who harass, according to the riders, traffic policemen harass them every day on the road. Especially Sirisia sub-county is notorious for Boda Boda harassment. I'm told in Sirisia sub-county alone, there are over 9 police roadblocks on the roads. Over 9 roadblocks in Sirisia sub-county alone. These are the issues these Boda Boda riders have been raising every time they meet Governor Wangamati in different functions. Today, they are meeting him one-on-one to share their grievances and tell him what they think should be done to improve this very important sector that took up the local industry. Transport industry, the local transport industry now is under Boda Boda management mostly. Most people use Boda Bodas to and from work in Bungoma County. We have all the 9 sub-counties here, both bicycle riders and motorcycle riders. Let's join them as the Governor Wangamati is already here. He's meeting 45 ward administrators in a closed door meeting before he joins the Boda Bodas here at the arena in Mabanga. After meeting the 45 ward administrators to share the same issues of Boda Boda, he's coming to meet the Boda Bodas here at the arena. Anytime from now, Governor Wangamati will be joining us here. These are the gentlemen who ferry people to and from work across Bungoma County. They are here today. Baba, katika jina la Bwanao Yesu Kristo, nataka nikuheshimu kwa wakati huu mjana ambao Mungu nakuta mikononi mwako kwa ajili ya mkutano huu Bwana. Nataka nilitukuze jina lako kwa ajili ya kikao hiki ambao tumekusanya mahali hapa kwa ajili ya malengo yako Bwana. Hata wageni wote ambao wanasafiri kuingia mahali hapa, kiwemo kama na wetu Bwana na mkabidhi mikononi mwako. Nilijua ya kwamba wanasafiria katika jumba ambalo liliumbwa na mikono ya binadamu. Baba, uwezo wako ukamuongoza katika maisha. Bwana, bodaboda wote ambao tuko mahali hapa, tumwachie hekima na maarifa ili Bwana tuweze kuunda jambo moja ambalo linaweza kutusaidia Bwana. Naomba nikuamini Baba katika jina la Yesu Kristo na Bwana mmoja. Nao nilisema kila sasoni juu ya kuingia kutafakari, naomba. Naomba tafakari. Wewe tupunguze kelele tafadhali. Wewe ni hivi. Bena tu
tumekubali wacha tukae kwa tena pati kama nafasi nafika ya kunazochanganya kidogo kidogo pati. Naomba hivi sisi wote waje tupendane tafadhali. Waje tupendane na tukae kwa heshima. Oh, hello. Matendi yuko tendi nane, na tuko katika unitisha. Mama kifika mahali, kwa kuna nafari, unatotifika mahali. For the first 2 years that Governor Wangamati has been in office, he has tried to... He has tried to improve the boda-boda sector by getting them trained. Every ward has been giving money to youth polytechnics, or we call them vocational training centers these days. Over 1 million per every ward to train boda-boda riders in driving and getting them licenses so that they don't be manhandled, they don't be troubled by traffic police, and they also understand the traffic rules so that they can reduce road accidents that are caused due to ignorance and negligence on our roads. Every year boda bodas are trained in traffic, they are trained in our vocational training centers funded by the county government of Bungoma, mostly through the World Empowerment Fund. Most of these boda boda riders have driving licenses due to Governor Wangamati's initiative. For the past 2 years he's been in office. In today's meeting we have the county commissioner, the county traffic commander, and all the security agencies who will be speaking to these gentlemen, and it will be an open share session. They will share their grievances and their leaders will talk to them, including the security agencies. We are here and the meeting is about to kick off in Mabanga FTC. I can see the traffic commander is already speaking. Let's get close and see what he's telling these gentlemen as they await the arrival of the governor. The governor is already here at Mabanga, but he's meeting ward administrators in a closed door meeting before he joins the boda-boda. Pila nyingi singetimisa kasi ya polisi. Watu wakimaiti, watu wa Embresa, hallelujah. So, yo, una kitu inaitwa community policing. I want to appreciate this. Si tulibadilisha mambo ya kufanya kazi na polisi. Kuna kitu inaitwa community policing, and I want to say in Bungoma County, I'm seeing very good results out of community policing. Mungu awabariki. Ningependa tu tusemesane kidogo, tufundishane kuhusu mambo ya barabara. Na kabla governor, unajua governor ni baba ya county. Kabla governor achafika, tuwe tumeelewa mambo ya sheria barabarani. And I believe that I'm going to talk to those people who are very much aware of matters of road safety. So ni ile kukumbushana tu, sio? So mimi nitaanza na, I only have 3 points ambayo nataka niwaeleze. Nitaongea kuhusu mambo ya highway code. Jinsi kama boda boda, kama mwendeshaji pikipiki unastahili kufanya katika highway. Nafikiri mnaelewa tunapoteza boda boda riders wengi sana kwa sababu ya makosa kidogo kidogo. Watu wa Bugembe simnaelewa? Simnaelewa nini inafanyika hapa kwetu hapa tu? Hapa Mabanga, hapa hii daraja ya chini pale Bugembe kwa soko, it's so sad. Watu wa Kimaiti simnaelewa nini inafanyika hapo mbele? So nataka tu kusema hivi. Kuna ile sheria kama mwendeshaji pikipiki unastahili kufuata. Na tafadhali ningependa kila mtu asingatie kwa sababu out of this najua hapa saa hizi boda boda rider ni bwana ya mtu, sio? Si tuko na wamama nyumbani. Sisi ni wanaume ya watu. We are husbands, we are sons to our parents, we are daughters, na wote wanatutegemea. Vile tu mimi kama polisi ninawategemea nyinyi nini? Wana boda boda kwa utendaji kazi yangu. So let's be observant. Ningependa tu kupeana ile sheria ine ambaye kama mwana boda boda unastahili at every given time you are supposed to ensure that you follow this. Wana boda boda nafikiri mambo ya helmet kila mtu anaelewa maana ya helmet. Sio?
sababu helmet hiyo ni kama ile kinga ya mwili yako. At every given time as a boda boda rider, as a motorcycle rider, na kueleza you must be in full helmet gear, so that hiyo shida ikipatikana ya ajali uwe na namna ya kukingwa kwa kichwa. I want to say the most sensitive part of our body in matters of accident ni kichwa. Ungekuwa wana watu wa Bukembe, nafikiri mliona ile kitu ilifanyika siku ile usiku jioni. Kama at least watu wetu wangekuwa na boda boda, at least the state of injury ingekuwa badali kidogo. But again, let's learn to we put on helmet every time we ride a motorcycle. Sawa? Pia si boda boda peke yao ambao wanaendesha. Pia ule mtu anaitwa pillion passenger. Usalama yako ni kufaa helmet. Nafikiri wakati tunanunua pikipiki tunapewa helmet ngapi? Tunapewa helmet ngapi? Iko sababu ya hiyo. Nimekuwa nikiongea kwa radio inaitwa West FM. Pia nimekuwa nikiwaeleza maana ya kuwa na helmet. Ya pili ni kwamba hiyo helmet ukinunua pikipiki mali umenunua unapewa helmet mbili. Inaonesha kwamba you are only supposed to carry 1 billion passengers. Sindio? 1 billion passengers. So jana nilikuwa njia ya hapa Kimwanga, hapa Nambuji. Unapata bodaboda rider amekalia pale mahali ya tangi ya mafuta na amebeba watoto wawili, mama na baba. Wote wako wangapi? So inabidi mimi mwenyewe nijione huruma na niwaone huruma, kwa sababu the moment nitakimbia kumsimamisha nitaangusha wao, si ndio? So ninaomba Mungu afikishe hao mahali anawafikisha. In matters of policing, you see the best way forward. Sababu nikiona umebeba watu tano na nikikumbise na gari ya polisi ama nikikumbise hata mkuu, hauna balance, si utaangusha watu? Tafadhali nikuweke kwa maombi. But all in all, I want us to learn that carrying cycle of billion passengers is against the law. You are only supposed to carry 1 billion passengers. Baada ya kuongea mambo ya billion passenger, wakati unanunua hiyo pikipiki, unapewa reflector ngapi? Unapewa reflector mbili. Hiyo inaonyesha kwamba sheria inakubali upepe watu mtu mmoja. Reflector moja ni yako na moja ni ya nani? Ya billion passenger. So nafikiri wana bodaboda, kama tumeelewana hapo, hizo vitu tatu. Helmet, 1 billion passenger na reflective jacket. Tafadhali tuzamene wani, kama imeeleweka. Haleluya, haleluya. Asante, mimi ni polisi pia na other than police I'm a teacher by profession. So nafikiri tunaelewana. Ya mwisho ambaye sasa ni ya maana kwa yote, kwa mambo ya road safety, nataka kuongea mambo ya insurance. Insurance ni bima. Insurance ni nini? Ni bima. So that ukiumia unakuwa compensated na insurance. Ukifanya ajali, billion passenger yako anakuwa compensated na insurance. Ukiumiza gari, hiyo gari itaenda hiyo insurance itakaramia ile kutengeneza gari nyingine. Na wana bodaboda, sisi polisi ama sisi wale law enforcers, pia nimeona tunalalia nyinyi wana bodaboda waendeshaji wa bodaboda bure. Hiko hata wawajibiki kwa kazi. Nataka niseme wazi hapa. Kama hiko mtu wanaitwa bodaboda owner, mwenye amenunua bodaboda na kuweka kwa barabara, hiyo ni jukumu yake ya kuweka kitu inaitwa insurance kwa pikipiki. Adam Coin, na nimedevise a method. Nikishika bodaboda hapa Bungoma, kama ni makosa ya insurance, siwezi kustaki kwa mwenye anaendesha. I charge the owner for permitting a motorcycle
to be used on a public road without insurance. Kwa sababu yeye anastahili kuwajibika. Sivyo? Kwa nini nikuwekea makosa ile pia wewe hauwezi kupeana direction? Mimi nina as much as I'm a police officer, I try to bring myself to the vile kazi inafanyika hapa chini. Sababu hata kila siku weekend, naomba tu nyamaze. Kila siku weekend utapata mimi nakunywa chai ya pambanga, utapata nakula pukembe, na uwezi jua hii ni deputy wa maana mimi nakaanga swali yangu. Na I try to cut the intelligence kwa sababu watu wa bodaboda ni hao ndio wana drive economy. Na pia mnastahili kusaidiwa na wale wako juu yenu ambao sasa ni waajiri wenu. Kwa hivyo I take this opportunity to warn all bodaboda owners, perform your part. Tusilaumu tu madereva ya bodaboda. Chukua jukumu na kuweka pikipiki yako kitu inaitwa bima insurance. And I'm going forward, nikikamata any motorcycle nitakamata. Kama ni driver ama ni rider, nitapea mapasa yake. Na sitatoa pikipiki kama mwenyewe akienda kutima. Sababu si wakiwapea, wanachukua mapikipiki yao, wanakuwacha ndani. Ama? Inabidi unaenda unauza kuku nyumbani, mama anauza kuku, ndio akutoe kotini. Mimi siwezi fanya hiyo. Kuna makosa mengine, nitafunga macho for your welfare as bodaboda riders. Ningependa kusema hapo imeeleweka. Hapo nimemaliza point ya kwanza. Now that we are very much sure and we are very much aware that along our highways we should ride motorcycles with helmets, kama tumevaa reflective materials ambayo ni jacket, kama tumebeba abiria moja na ya mwisho, kama pikipiki imewekwa bima ama insurance. Na hii ni kazi ya mwenye bodaboda. Tumeelewana hapo? Wacha niende hapo. Sababu za ajali katika barabara zetu hapa Bungoma. Wapi mtu ya Luakaka? Niko mtu ya bodaboda ya Luakaka. Luakaka? Habari yenu? Asante. Hapa nitaongea kwa sababu pia nyinyi mmekuswa kwa hii. Nitawakaribia. Luakaka, habari ya Luakaka? Nikiwaeleza we are in communication with these people ya bodaboda mpaka Luakaka. Iko mlima iko pale Sirisha juu. Imenifanya nimeenda nimekaa huko saa for almost 6 hours nikijaribu kuangalia vile bodaboda wanaendesha pikipiki. Hiyo mlima hiyo kwa mto imeua watu wengi sana. Inaitwa HK. So ningependa kusema hivi, ajali utendeka sana ambaye ina involve motorcycles. Mwalimu juzi alikuwa hapa juzi. Si mwalimu alikuwa hapa Mabanga. Ni mwalimu rafiki yangu anapanga kuongea hiyo. It's so sad. Ningependa tu kueleza sababu za ajali hii ya pikipiki inatokana na ile kitu inaitwa inexperienced driving. I want to repeat again. Inexperienced nini? Driving. Mtu anaendesha pikipiki bila masomo ya kuendesha. That's one cause of accident. Mtu anaofate visivyo kwa sababu hajaelekezwa namna ya kuovate. Mtu anakimbia kwa daraja kwa sababu hajafunzwa namna ya ku how to ride akifika kwa daraja. Mtu anakimbiza pikipiki amemiscalculate ile distance ya gari, anaona ata overtake, na hiyo kari nyingine inakuja hivi, imekuja mwendo wa kasi wanakutana. Kwa hivyo ningependa tu kusema hivi, tuwe na cheti, tuwe na masomo ya kuendesha pikipiki. Na mimi nataka kushukuru area MCS, iko program ambayo inaendelea ya kuwapa masomo riders. Watu wa Kimaiti, watu wa Kimaiti, tumanaichua muko na waendeshaji bodaboda wale wako na fieti kuliko wengine wote. Nataka kushukuru uongozi ya Kimaiti, MC ya Kimaiti,
bodaboda chairman ya Kimaiti kwa sababu ya hiyo uhusiano wako na mheshimiwa yao, amewasaidia, wamepelekwa masomo hapa Sayona, na juzi tu last week tulienda pale kupeana driving licenses tukiwa na mheshimiwa. Asanteni watu wa Kimaiti, na pia ningeomba nyinyi wote muendelee kuchukua mfano kwa watu wa Kimaiti. So nataka kusema hivi, let's have experience, twende kwa driving school ndio tupate masomo. Iko kijana mmoja hapa Mabanga, si hapa ni Mabanga, mimi nikienda kupima pale speed naona anajifunza siku ya kwanza hapa kwa hizo huko, siku ya pili anaendelea kujifunza jioni tu, siku ya tatu anaendelea kujifunza, siku ya tano tukaambiwa kuna ajali Kimaiti. Mimi kufika ni ule kijana alikuwa anajifunza juzi, amekongwa pale chini karibu na hiyo shule inaitwa Royal na kaaga dunia. So you can see the expense of inexperienced driver. Najua hii shule labda ni ngumu, lakini kama umejua saa hizi pikipiki, so you just go there and enhance your skills na unapata. Sindio? Najua mimi vile tu niwaeleza, najaribu kufunga macho sana, kwa sababu nikisema nitastaki saa hizi bodaboda wote wale hawana driving school, wale hawana driving license. Are you aware nitastaki watu mota na half ya hii congregation yote? Are you aware? Nitastaki mota na half of you. But again, I'm your brother, I'm your sister, I'm your father, I'm whoever in the society I can be. So nikikuja kufanya hapa kazi ya polisi, si kuja kuwaumiza, lakini kuja kuwasaidia na kuwaelekeza. And that's what I'm doing. That's why nawaambia, naona mtu anafanya makosa, lakini niomba Mungu na kufanya hivi. Hata maofisa wangu wakikimbiza, naambia wewe, hiyo mtu ni ndugu yangu, tunaomba mama moja, wachana naye. Na sijui, lakini vile tumekutana hivi, na ningependa pia nyinyi muelewe kwamba ninawasaidia, ninafunga macho na tusaidie na kufuata sheria. Haleluya. Amen. So ya mwisho nitaongea kuhusu discipline. Nitaongea kuhusu discipline. Na discipline nitaongea kuhusu drunk riding. Kuna ile kukunywa pombe, kukunywa drugs ambayo inaitwa bangi. Na pia tabia yetu kama nani, kama wanabodaboda. I believe most of bodaboda riders here ni wanaume. Sawa? Ni wanaume. Wewe ukiwa mwanaume rider na mimi nikiwa mwanaume polisi, we have responsibility as men. Sio? Nikienda kwangu, sitaenda na lengo jioni. Sitaenda na crown ya polisi ati mimi ama ni inspector of police in my family. I'm just a husband kwa bwana yangu. I'm just a father kwa mama yangu. Pia wewe ni baba katika kwa mama yako. Wewe ni bwana katika kwa mama yako. Nafikiri kuna maadili mema katika jamii. Na hii maadili mema katika jamii tusipozingatia, ndio inaleta hii shida yote ya barabara. Nafikiri bodaboda mlisikia hapa Kitale Transoia last week. Watu wa Kimaiti mnasikia? I share the story with you. Kijana ya bodaboda amejiingiza katika ile peer group mbaya. Amekunywa pombe. Amefuta bangi. Ameshikana na hii watu wanaitwa nini? Ha? Sumunelewa? Mama Pima. Amewacha mama nyumbani. Amepata msichana mrembo. Sasa afiki nyumbani. Na kuambia ilifika bibi yake hapo na mimba karibu ajifungue. Bibi yake alijiua kwa sababu ya tabia ya bwana yake. Akiwa na mimba ya mwezi nane ilikuwa kwa West FM. Hiyo kitu ilinisa nikaona lazima niseme. As much as it's not matters of road safety campaign, pia sisi kama wanaume ama watu katika jamii wale tunastahili kupeana role kwa role model, si mzuri kufanya hivyo. Ningependa tu kusema kwa wanabodaboda, let's be responsible men and women in our society. Kwa sababu that's the genesis
of all the good things ambaye tutapata. Tukiwa na tabia mzuri, tukiwa na peer group ambaye marafiki ambaye ni wazuri, tukiachana na kuichingiza katika ufunywaji wa pombe ama bangi, basi hizi shida zote za barabara, hizi shida zote za kijamii ambaye tunakumbana nazo huko zitapungua. Ama ni aje? So it's my request that please let's be role models in our society. So mambo ya lifestyle, tafadhali wanabodaboda, tusaibishe bodaboda industry. Sababu si hata mimi ni polisi na nikiwa kelele sombaya, hiyo chini ya polisi itaharibika. So mnasikia polisi moja mungisikia polisi moja akikunywa pombe akienda kujiua inaleta pia ile pakiti ya kwa kikosi ya polisi. Hata mtu moja ya bodaboda akifanya tu kitu ambaye inatalilisha watu ama si mzuri, itaharibu chini ya bodaboda. So let's be role models, let's have the right standards of living in our society so that we can achieve our dreams in life. Sawa? So, ya mwisho tu ni kusema your personal safety matters a lot. Wanabodaboda nafikiri sisi tuko na risk sana ya kunyang'anywa bodaboda, ya kupikwa na wananchi, ya kuwa hijacked na waizi, si ndio? Ningependa mnasikiza huko, ningependa pia I want to talk on matters of personal safety. Kuna masaa ile ya kufanya kazi. Na kabla hujafanya kazi usiku, ensure that your safety is guaranteed. Mtu asikuje ambaye umjui akwambie nipeleke kutoka hapa Kibabi, nipeleke Chwele na uchawae pepa hiyo mtu na ni saa 7 usiku. Kama ni aje? Utafika njiani atakunyonga na atachukua pikipiki. There is a very big syndicate ya wizi ya pikipiki. So my request is, let's be very observant on matters of our safety. Masaa ya kufanya kazi ikifika, enda nyumbani vile nimesema, wewe ni baba, wewe ni bwana, kesho pia ni siku. Ama kesho pia ni siku. Tuhakikishe kwamba wale pia tunawapeba tunawajua. Sababu maisha ni ya maana. Life is so precious. Na ukienda unyongwe njiani itatupea kazi sana. Sisi wote vile tu nilisoma barua ile niliandikwa ikisema bodaboda industry is a very big driver of our economy. Na kila bodaboda nakwambia, hata mimi sitapata kununua maziwa hapa. Kila bodaboda nakwambia the county economy will deteriorate. So tafadhali tuhakikishe kwamba usalama yetu iko sawa, tujue masaa ya kufanya kazi, tujue wale watu tunawapepa, and if you have any suspicion, mimi iko siku tumekuwa na bodaboda official hapa Simon. Wapi chama ya bodaboda Ngoma? Huko. Iko siku tulikuwa na wao Simon hapa chini na tuliakana mambo ya usalama. Mimi nimepeana namba yangu ya simu. Mimi ni best commander hapa. But in all other issues, I'm very ready to assist. Watu wakimaiti iko siku ni mwapea namba yangu, waisi wakafamia kwa mtu na mulisaidika, sawa? So don't feel ashamed kuniuliza namba yangu, don't feel ashamed to share any information ambayo inasaidia sisi. Otherwise, wacha nimalizie hapo. Nafikiri tumeelimika ama? Tumeelimika? Kabla sicha sema tu kitu moja, ningependa kupeana salamu ya our county police commander, anaitwa Dr. Mushoki Mkungu. Amefurahia vile kazi inafanyika. Na nafikiri kuna wakati ilisemekana bodaboda wote Kenya wafanyiwe kitu inaitwa operation. Wakamatwe hapa Bungoma, Kenya mzima. Mimi nikapewa jukumu ya kufikiria vile nitawakamata.
nikakaa chini na wakubwa. Na nikasema, kabla ujakamata mtu, eleza yeye, you are supposed to do this and this. Eleza yeye, ukitaka kuvuna mahindi, lima shamba, weka mbolea, weka nini? Na nikaona the best way of addressing matters of road safety ni kuongea na nyinyi. Ningependa kuwashukuru kwa sababu so far we work together as a team. Hakuna ile kuvutana, hakuna ile kuvutana. Mtu mmoja ya bodaboda akifanya makosa, hata nyinyi watu wa bodaboda mnaleta. Kimya kidogo. Pale Shell petrol station juzi, iko mwanabodaboda alikuwa anakula pesa ya tajiri. Bodaboda wengine walichukua wakampiga na wakaleta polisi. Wakasema yeye mtu ni mwizi, anatuharibia jina. So we took it. Sawa? Sawa. Asante. So, from my personal level, asante ni, mimi nimewekeza. Na, nafikiri tunakutana kwa barabara. Nafikiri tunakutana kwa barabara. Watu wa pumula, barabara ya huko ni mbaya. Lakini nitahakikisha kina kile gari nimekuta hapa nayo na nitahakikisha itafika pumula. Itafika pumula.